In my country, they first came for the gays, but si kuongea because I was straight. To me, sexuality was either white or black, not seven plus colors, the rainbow. Then they came for the women, but si kuongea because I was a man. Si kujua gender, and no one ever tried to get into my pants. Then they came for the young men, but si kuongea because si kuwa kijana. Nilikuwa jealous of their youth, nikahakikisha kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Then they came for the activist, but si kuongea because system ilinifavor. Nilicheka niliposikia click za mapingu. Siku understand nani alikuwa anasafa. Then they came for the minorities, but si kuongea because nilikuwa part ya majority. We always had our way, and in a world where actions speak louder than words, wengine tuliwachia say. Then they came for the demonstrators, but si kuongea because si kuwa mmoja wao. Protest happened nikiwa safe kwa sofa. To me, the revolution was televised. Then they came for the journalist, but they si kuongea because si kuwa mwanahabari. Si kuwa na habari, bahari asili kali, serikali lilinda kwa ukali. Si kujua venye nikiwa kila pahali, walinichungulia kwa umbali. Then they came for the doctors, but si kuongea because si kuwa mgonjwa. Wakawanyang'anya mshahara, wakawaibia dawa na vifaa za kazi. Then they came for the teachers, but si kuongea because si kuwa mwanafunzi. Nikasema shule nilitoka kitambo, na si mengi niliyasoma, niliapply. Then they came for the poor, but si kuongea because nilikuwa better off. Wakageuza their bodies into commodities, currency ya capitalism ikakuwa labor. Then they came for the land, but si kuongea because I was renting. Nilidhani nikijishughulisha na mambo yangu, watawai nisumbua. Sasa wamenikujia, ngumi wamenikunjia, silaha wanazo za kutishia. Sasa nitaongea, but hakuna wakunisikiza. Vilio zangu zinagonga ukuta, then zinanirudia. Wamenipiga, wameniibia, wakaua familia, na hakuna wakushuhudia. Wameniweka pingu, siwezi jipigania. Jela wananipeleka, ni kaburi la sahau. Na hakuna wakunitetea, hakuna wakunipigania. Ningeongea ila siku waliwakujia. Tunaweza rudia.